Katika kaunti ya Siaya wamesherehekea uteuzi wa kiongozi wa NARC-kenya Martha Wangari Karua kama mgombea mwenza wa Raila Odinga katika uchaguzi mkuu ujao wakiongozwa na mwakilishi wa wanawake wa Siaya Daktari Christine Ombaka pamoja na maafisa wa maendeleo ya wanawake katika kaunti hiyo. Viongozi hao wamesema kuwa kuteuliwa kwa Karua ni thibitisho tosha kuwa Raila Odinga anathamini jukumu la wanawake katika uongozi. Kwa upande wake, naibu mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake kaunti ya Siaya Jane Ayalo amepongeza uteuzi huu akisema kuwa Raila ameweka historia ambayo wa Kenya hawataichukulia kuwa ya kawaida. So it's a day that brings joy to all of us in Kenya today. Our president, the fifth, that is Raila Amolo Odinga, has done a marvelous thing for the country. Asante baba Raila kwa kuchagua mama Martha Karua. Tumejua ya kwamba unapenda wa mama, ndio kwa sababu umechagua mama mwenzetu. Martha ataleta kura zote za wa mama Kenya nzima. We are happy and we are saying bravo baba, karibu Martha Karua, asante sana, and we are really behind you. We are going to vote you as the baba the fifth together with senior counsel Martha Karua. Na mkongole Martha Karua. Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wakiongozwa na kinara wao naibu rais William Ruto.